Ujambo mtazamaji wa stories za 254 and welcome to yet another episode. Usisahau kusubscribe na kuhit notification bell for you to be informed and be the first one to know what is happening. Aliyekuwa msanii wa nyimbo za injili Kevin Bahati almaarufu Bahati ametangaza rasmi kujiunga na chama cha UDA. Bahati ambaye aliingia katika ulingo wa siasa uchaguzi uliopita na kusimama kiti ya madhari akitumia chama cha Jubilee ametangaza rasmi leo kuwa yeye tena sio mwanachama wa Jubilee ila amejiunga rasmi na UDA. Akiongea katika makao makuu ya chama cha UDA hapa mjini Nairobi, Bahati amesema kuwa ako tayari kufanya kazi na serikali ya William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, na kuhakikisha mafanikio ya serikali yao. Swali ni je, ni kipi kinaendelea katika mrengo wa Azimio? Hivi majuzi tuliona mbunge wa sasa wa Lang'ata Felix Odwal almaarufu Jalas akionyesha nia yake ya kutaka kufanya kazi na Rais William Ruto, jambo ambalo liligadhabisha wafuasi wa mrengo wa Azimio. Swali ni je, ni nini inaendelea? Swali ni kwako wewe mpenzi mtazamaji, drop comments kwa comment section utuambie ni vipi wewe unahisi aje. Usisahau kusubscribe na kuhit notification bell for you to be the first one to get informed anytime we drop a video. Till next time. Bye bye.